GDS of Bato, Anatawala. Najua uchumi ni mubaya, lakini Yesu bado anatawala. Najua, oh. Ninajua kuna uchaguzi, lakini Bwana Yesu anatawala. Najua uchumi ni mubaya, lakini Yesu bado anatawala. We don't even have a
God Almighty. Somebody make a appeal to the Lord. Jehovah ni wagiri ni gai. You are the Jehovah Rima. Katika pia mirima na mabonde. Hapa nimesimama ni bali. Na huko nina kwenda ni bali.